Yanga nao wamesema Jumamosi pale katika uwanja wa Amani, baada ya mechi wao pia wana mipango mingine na wameanza kuhamasishana. Na mara nyingi mpira wetu watu wanaanza tu hivi, watu wanaanza hivi na haiwezi kuwa kwa bahati mbaya. Ni kuna vitu vipo umesikia, yeah. Amesema mko kwenye mtori, nyama ziko chini, yeah. Kwa hiyo tusubirie tuzikute nyama, tuone ni nyama za aina gani, yeah. Ni utumbo, ni nundu, ni nini, itajulikana tukifika kwenye nyama, yeah. Kikubwa mimi naamini chochote kinaweza kutokea, hii ni football na ni biashara pia. Kwa hiyo Faisal anaweza kaenda timu yoyote ile, iwe Simba, iwe Yanga, iwe nje hapa. Kikubwa ni kutimiza matakwa ya mkataba wa Faisal. Kama yeye anaona kabisa stahili kuendelea kubaki ndani ya Azam, kimsikiliza Zakazakazi, anasema hawana huo muda wa kuzuia mchezaji. Mm. Timiza vinavyohitajika kwenye mkataba, uko tayari kwenda mahali popote. Kwa hiyo ni biashara ikifanyika, anaweza kwenda popote. Kikubwa unajaribu kuwaza zile kauli alizozizungumza kipindi anaondoka Young Africans. Mm. Alafu leo hii kuna watu wanahamasishana kurudi kumfollow Faisal ambaye walimu unfollow kwa sababu hiyo. Leo wanaongea na rais wa club ambaye alisema hawezi kurudi Young Africans, labda rais yao yameondoka. Kwa hiyo huenda kuna vitu hapa katikati vimebadilika. Ameomba radhi kwa kile ambacho alikiongea, ni kwa sababu ya hasira za kipindi kile. Kuna vitu vitakuwa vimetokea katikati, mambo yamekaa sawa. Kwa hiyo maisha ya Faisal ni mpira. Yaani lazima ucheze mpira. Kwa hiyo akirudi Young Africans, kama wamekubali kumpokea mashabiki na viongozi, it's better kwake, kwa sababu yeye anahitaji kucheza. Kama ataenda Simba pia ni swala zuri, kwa sababu anahitaji kucheza vile vile. Kwa hiyo tusubiri tuone nini kinaenda kutokea. Lakini jemedari, inawezekana isiwe sahihi sana kuanza ku labda vilabu ku, na wasemaji wa vilabu kuanza hizi chukuchuku wakati bado mchezaji ana mkataba zaidi ya mwaka mmoja na klabu ambayo yupo kwa sasa. Mimi ningefurahi sisikie sasa. Sina kusikia, labda uko sawa, uko sawa. Mimi ningefurahi kama kwanza mkempa nafasi Yanzi. Yes. Alikuwa na kitu amebakiza, akasema ana nafasi ya kuzungumzia kama atakwenda Yanga itakuwaaje. Tumpe nafasi tumsikilize. Maybe kabla ya kuzungumzia kidogo mfumo kama ataenda Yanga. Na wewe pia nilizungumzia popote pale kuhusiana, yeah, na movement ya huyu mchezaji kwamba anahitaji pia kuongeza mkataba, lakini kama kaweka ugumu hivi. Sakata la Fei nimekuwa nalifuatilia muda, yeah, mrefu. Kwa hiyo nina updates kitu ambacho kinaendelea. Mm. Ni kweli Fei alisaini mkataba wa miaka mitatu na Azam, na mkataba wake utamalizika rasmi 2026. Na ukiutazama ule mkataba wa Fei Toto, kuna exit clause ambayo, yani, mtu yote anayemhitaji anatakiwa kulipa dola $500,000 kwa naye muhitaji. Yani ule mkataba na Azamu unatakiwa kuvunjwa kwa dola $500,000 ili Fei aweze kuondoka. Kibongo bongo ni 1 billion kama point 3 hivi. Ndio. Lakini hiyo clause ukitazama ni kwa misimu miwili ya kwanza. Fei mwishoni mwa msimu huu atakuwa anabakiza mkataba wa mwaka mmoja. Ile clause ya dola $500,000 inashuka. Unajua kadiri unavyotumikia mkataba ndivyo thamani yake inakuwa inafanyaje? Inashuka. Ndio. Yeah. Na taarifa zinadai kuwa mwishoni mwa msimu itatoka bilioni 1.3 mpaka milioni 680. Hiyo hujaiona kwenye iko kwenye mkataba au watu tu wanasema? Mimi nicho kiona kwenye mkataba ni dola $500,000. Ndio imeandikwa kabisa. Na ndio exactly kilichopo. Na ndio mkataba wa mchezaji hata akiwa amebaki siku tatu. Yeah, dola kumnunua, unamnunua kwa buyout clause iliyopo pale. Yeah, $500,000. $500,000. Imeandikwa kabisa kwenye. Hata kama amebakiza siku mbili, you have to pay $500,000. Otherwise mwache awe free agent. Mkataba wake unashuka kuelekea msimu wa mwisho. Nadhani unaweza ukaona kitu ambacho kinaendelea. Sasa issue ambayo inafanyika, Fei anahitajika na vilabu kadhaa, Simba, Yanga, lakini pia nje ya nchi. Na Azam nao wangetamani kuendelea kubaki na Fei Toto kwa sababu ni mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa ambaye wote tunajua profile yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo unatamani kumongezea mkataba mchezaji wako
ili aendelee kuitumikia klabu yako, kwa sababu kadiri muda unavosogea ndivyo unavoruhusu mashambulizi mengine kutoka pembeni. Na kiukweli timu nyingi sana zinamtamani Fei Toto, yani hata kama ungekuwa ni kiongozi wa Yanga au ni kiongozi wa Simba basi ungetamani kuwa na Fei Toto. Sasa tukiachana na hiyo issue, tuelekee sasa kama Fei anaweza kujiunga na Yanga, kama anaweza kujiunga na Yanga ipi sehemu ambayo anaweza kacheza vizuri kwenye mfumo wa coach Gamondi? Ndio. Kama nilivyotaja, Fei Toto anaweza kacheza position zote tatu za katikati, aze number 6, 8 na 10. Vizuri tu. Ukitazama Yanga sasa hivi wana idadi kubwa sana ya viungo ambao wote wanafanya vizuri. Lakini kati ya hao kuna mchezaji anaitwa Pacome Zouzoua ambaye mkataba wake naye unaelekea mwishoni. Yaani mwishoni mwa msimu huu Pacome atakuwa anamaliza mkataba. Unless wakubaliane kuongeza mkataba mpya na Yanga. Kwa hiyo hatujajua future yake itakuwa vipi. Lakini wewe kama ni kiongozi wa Yanga, unaiacha vipi chance ya kumsajili mchezaji kama Fei Toto quality aliyokuwa nayo? I think coach Gamondi anaweza kaenda na viungo wawili wa chini. Kwamba ana Harid Aucho na Fei Toto. Fei Toto akiwa na uhuru wa kwenda mbele zaidi, position ambayo amekuwa anatumika zaidi Mudathiri Yaya Abasi. Ndio. And then kwenye zone 14 uko na Azizi Ki pembeni, upande wa kushoto uko na Max Nzengeli, kama Pacome atabaki unamchezesha upande wa kulia. Nadhani itakuwa ni bonge moja la midfield ambalo Yanga wanakuwa nalo. Na Yanga watakuwa wana kitu kinaitwa Galactico. Yaani umewachukua wachezaji bora kutoka maeneo tofauti tofauti, umewajaza. Mtu anaweza akasema tuna viungo wengi. Ukitazama vilabu ambavyo vinashindana na Yanga kwenye michuano ya kimataifa, vina upana wa kikosi. Ndio. Unataja Ahli, unataja zaidi ya viungo sita ambao wako pale. Ukienda kukutana nao, hujui ni nani anacheza exactly. Ndiyo. Leo anaweza kukuwekea Emma Mwashol, wakakuwekea Majid Afisha, wakakuwekea Marwan Atia. Afkesho unaingia unakutana na viungo wengine watatu tofauti. Game plan yako tayari imebadilika. Kwa hiyo Yanga wakipata chance ya kumsajili mtu kama Fei Toto, anakwenda kuongeza upana wa kikosi, kwamba una Harid Aucho, una Mudathiri Yaya Abasi, una Azizi Ndambile, una Fei Toto, una Duke Abuya, una Chama, una Azizi, una Max Nzengeli. Hiyo ni midfield ambayo inakupeleka wewe kuwania ubingwa wa Champions League. Kwa hiyo nadhani kama Fei anaondoka ni maamuzi yake kwenda Yanga au kwenda Simba, lakini natazama pande zote mbili anaweza akaenda na kupata nafasi ya kucheza. Lakini wapi zaidi unaona inaweza simpe shida sana kucheza akapata uraisi, na hata mwalimu wa timu gani anaweza akapata uraisi wa kumtumia zaidi na asijiulize maswali mengi? Nadhani ni Simba, na hiyo iko wazi, na ni kutokana kwamba Simba sasa hivi wanajenga timu bado hawajawa na upano wa kikosi kilichopitiliza. Kwa hiyo ukimpata Fei Toto kama nilivyozungumza, unaweza ukatumia kama namba 10 wawili, yeye na bwana mdogo Jincha Zawa. Huwa akiwa anatoka upande wa kushoto anaingia ndani, anaungana na Fei, wanakuwa namba 10 wawili, nyuma una Kagoma na Debola Fernandez, unatengeneza midfield box. I think Jimmy, kwenye football hamna uadui wa kudumu na urafiki wa kudumu. Kwa hii na tanabaishwa na kauli ya Faisal kwamba sasa hivi wanazungumza na rais vizuri, wakati mwanzo pale alisema labda mpaka rais hawa ametoka pale na anaweza kurudi, lakini sasa hivi mambo yanaonekana safi. Kwenye mpira huko hamna shida na hata anaweza karudi tena huko akatumika zaidi. Yes. Kwa sababu kwanza watu wanatakiwa kukumbuke kwamba Faisal alikuwa mchezaji wa Yanga. Yes. Kabla hajaondoka Yanga, manake alikuwa anaongea na rais. Kwa haikutoka hewani kwamba bwana mimi siwezi kurudi mpaka fulani aondoke. Kulikuwa na sababu nyuma. Kulikuwa na sababu nyuma. Haiwezi kuwa hivi hivi tu. Naona mimi nakwambia sababu, najua kuna wakati Simba walifanya attempt ya kumsajili Faisal akiwa mchezaji wa Young Africa. Tena Faisal alikuwa ameumia yuko Zanzibar na akatumwa mpaka na tiketi. Akiwa tupiwa tiketi, akaenda akasajili Young Africa. Na tiketi tumeona Simba. Yes. Kwa hiyo anapofikia sasa huyo mtu aliyokuwa mwaminifu mwadilifu kwa kiasi hicho kwenye timu yako akaja akasema maneno yao hadharani, lazima kutakuwa na sababu nyuma iliyompelekea kusema hiyo kitu. Na sema maneno mengi, ndio unajua hilo watu ndio walishika tu. Sema maneno mengi kwa kupiga simu wapokelewi na nini.
Na unajua sisi watu wa maeneo ya pwani tunanongwa eh? Regardless wewe una utajiri wako, lakini ninapokutafuta na wewe kama hushiki simu yangu, na mimi naweza nikasema ah, ya nini bana? Hey. Endelea na mambo yako, mimi ni maskini ndio hivi nilivyozaliwa. Kama unakumbuka hicho ya Mudathir ilikuwaje? Ilivyokorofisha tu pale Azam kaondoka, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimtafuta muda bana, mbona hebu nikupe timu ucheze, kanaambia meneja nitakupumzika. Mm. Utafanya nini? Ah basi acha kasimame boti yangu bana, acha tu. Akaenda kupumzika. Ndio. Si ndio? Mwisho wa siku amerudi akawa mchezaji wa Yanga Afrika. Kwa hiyo lazima kulikuwa na kitu kilimpelekea Faisal kusema hivyo. Lakini si mambo tu. Si ndio? Yanaenda watu wanarekebisha, watakapokaa kuzungumza wakipigiana simu. Does it mean inahitaji tena iende public? Kama bwana walishazungumza na yakaisha. Ndio maana nakuja kukuambia kama tunaongea, unataka nikuonyeshe kama tunaongea. Sawa? Kwa hiyo inatokea kwenye maisha. Kuna nyakati watu wazungumzi. Mimi hapa mimi. Ndio. Kuna watu kwa unajua kama mimi na healthy hatuongei kabisa. Lakini we speak. Tunazungumza nyakati tofauti tofauti tu. Ndio maisha yalivyo, lakini nyinyi huku nje mkikaa mnasema wale hawazungumzi. Watu kila mtu anasema kitu chake. Maana yake ni kwamba watu walioko huku nje ndio wanao publicize vitu vingine wala havipo. Kuna kitu kimoja hapa ambacho ni common. Ndio. Faisal ni mchezaji mzuri, Faisal ni mchezaji bora. Hakuna timu ambayo ina haihitaji kuwa na Faisal. Kama kilichotokea baina yao na Young Africa na Yanga wako tayari kumrejesha. That shows kwamba Faisal ana kiwango bora, ni mchezaji mzuri kiasi kwamba watu walikuwa wanajitoa akili tu kumuona Faisal ni mtu wa kawaida na kumuita majina ya hovyo. Faisal kaitwa majina ya hovyo sana. Sawa. Watu wamezungumza mambo mengi kumhusu Faisal mpaka mzazi wake. Lakini kumbe watu walikuwa wanajitoa akili. Faisal bado ni alikuwa ni mchezaji mwenye watu walikuwa wanamkubali. Watu walikuwa wanamkubali. Yes. Na once mwe kumwambia huwezi kushindana na Afrika. Cheza football. Football peke yake ndio itawaelekeza kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Na leo kinachoonyesha ni kwamba ule umahiri wake, uhodari wa kwenye kucheza peke yake ndio umefuta zile chuki zote mpaka mnaambiana sasa bana bwana sasa ngoja tumfollow. Unaelewa? Turudini tukamfollow. Yes. Kwa sababu inatokana na nini hiyo? Kiwanjani tu. Niko na siku moja hapa ngakutana kubishana. Yaani yeye anacheza kama vile nawaweka Yanga mbele, nikamwambia you can't do that. Na huwezi kuwashinda Yanga Afrika. Pale kiwanjani. Ndiko peke yako patatoa majibu ya hii shughuli nzima hii. Na majibu ndo hayo. Sasa jemedari. Kila mtu anaanza sasa bwana. Sasa tumfollow yule mtu bwana. Si ndo huyu? Aliyekuwa anaitwa Foseli sijui nani. Si ndo huyu? Sasa kumbe akili imeanza kurudi kwenye mstari wake. Kwa bwana this guy knows football. Na ndo hicho. He's talented. Anajua football. Mimi pia najua. Ndio. Kwamba Young Africa yes. Demand kwa ukubwa Simba nao. Na demand pia kwa Faisal. Yes. Why not? Lakini kwenye huo mkataba Yanga wana faida kwenye huo mkataba wa Fei. Yes, kwa sababu walikuwa wanauziana pale, kulikuwa na term nafikiri ya kwamba mkitaka kumuuza ndani tuulizwe kwanza sisi sio kwa na mchezaji, sio kwa mchezaji wao. Ndio maana hapa kati hapa Simba walifeli. Ugumu ulikuwa sio kwenye hiyo milioni dola laki tano. Kwa msimu ndio kuuza ndani. Lazima tuulize wale jamaa kwanza. Hiyo tena imeandikwa kwenye mkataba. Yes. Kwani wakiulizwa wanaweza kukataa? Ah. Yaani kwamba sipotaka kumuuza ndani. Si tu wa kwanza kupewa priority. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.